Mimi kiukweli nilikuwa fana mstakuni ya mrefu kutoka haba sija toka mwenye anajua ndugu yangu ni kama fana kama una mkungu ya panayalistuku ya nilikuwa fana ya mrefu kutakuwa mstakuni ya mrefu paka leo ya ni kijeno jami kuwepo katika yo kasi ya mstakuni ya kama opportunity ya nilewa ya ni bahat Unaweza ukasema unaangalia Bongo 5 nini? Yeah, unaangalia Bongo 5, si ndio? Eh, website. Tano. Bongo 5. Alright. Bongo 5 the website. Yeah, if you know what I mean. Tena hiyo? Bongo 5 the website. See, niko na mwanangu wa kipo chini chini chini. Mr. Blue aka Kabaisa. Yeah, yeah. Bongo Gwara. You know my style. My chat, my chick, my website, yeah, my lala. Bongo Gwara. Side amekuja na Mr. Blue. Bongo Gwara. Bongo 5. The website, Bongo 5, the website. Bongo Gwara, no masiara. Gwara. Check website.